Ni wazito sana kufanya uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hili limethibitishwa wakati Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya PAC anaelezea mosi kunyimwa mkataba wa e-passport, pili ufisadi mkubwa wa jeshi la polisi wa uniform za jeshi la polisi na usanii uliofanywa na wizara, lakini katika muktadha ule ule ameonekana anazuiwa kuendelea kueleza wakati hoja ilizungumzwa kwa mapana na Mheshimiwa Msigwa. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hili bunge lina mamlaka ya kuunda kamati teule pale ambapo kunakuwa kuna utata, na kwa kuwa kamati ya bunge imeonyesha kwamba kuna shida kubwa ambayo ni sugu, ninaomba nitoe taarifa hii ili nifanye utaratibu sasa rasmi kuleta ombi hili rasmi kimaandishi ili bunge lako liunde kamati teule kisha tuweze kufu